bwana, magonjwa gani ambayo watu yanawasumbua sana maeneo haya ya wilaya ya Nyang'hwale, ambao yani wakija hapa tu wanaumwa ugonjwa huo? Yani magonjwa yaliokuwa mengi sana ni yepi hapa? Magonjwa ya zinaa. Mara nyingi ngono nini yani ngono bunyolo anasema bunyolo mara nyingi bunyolo vijana au unadhani kwa nini hapo sifahamu hapo.